2 زركور. Subhana rabbi al-azim, ametakasika mola wangu mtukufu. Utasema mara tatu. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli. Kutakasika ni kwako ewe Allah, mola wetu mlezi, na sifa njema zote ni zako. Ewe Allah, nisamehe. Subuhun Quddusun Rabbul Malaikati Warruh, mwingi wa kutakaswa, mola wa malaika wote na Jibril. Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azmi wa 'asabi wa mastaqallat bihi qadami. Ewe Allah, kwa ajili yako tu nimerukuu, na wewe nimekuamini, na kwako nimejisalimisha. Umenyenyekea kwako usikizi wangu na uoni wangu na ubongo wangu na mfupa wangu na mishipa yangu na ambacho kimesimama juu ya miguu yangu. Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, ametakasika mwenye nguvu na ufalme na ukubwa na utukufu.